pale nyumbani leo katika kipindi chetu cha leo tunazungumzia maadili vijana na maadili mm -hmm. biihlah taala tutauzungumzia masala kadhaa ambayo namkumba uh, mwislamu na hata wewe usiokuwa mwislamu kuhusiana na maadili katika jamii jinsi yes, unavoweza kujiendesha na maadili yako ukizingatia uh, ujana wako vijana sababu sasa hivi hivi ni kama wachache wamepotoka Ukiangalia wukiangaliah wamepotoka. ndio wachache ndio nenda vizuri na, na sio makosa siwezi kusema ni vijana kwa sababu anasema samaki mkunje angali mbichi unapata watoto wetu wakiwa mara nyingi unapata baba mama anasema mm. mdogo muachi bado mtoto mdogo hawezi mm. Simcha, lakini okay. anachokisa nilikosema hapo mm. uh, ukiangalia zama za mtume vijana wadogo ndo walikuwa katika safu za mbele mm. kuja pale kumwambia utafanya kazi kwa pamoja tutafanya hii uh, dawa kwa pamoja ni vijana wadogo miaka 14 nilikuwa kumi na ikienda sana miaka ishirini ishirini na tano mm. Sasa, kengilia, sasa hivi unapata vijana wengi wakiwa umri mdogo hawezi wanavyo pengine ifike miaka kumi na nane mm. pengine ishirini na tano sasa umekuwa mwanaume mm. anza kuwajibika katika nah. jamii nah. lakini hivyo haifai kwa mm. sababu unaona sasa hivi ukiingia katika jamii zetu wale vijana ambao usiku wabakaji wale wanakushika mm. koo wanakuambia nipe uko nazo simu yako iko nah. wapi unapata ni vijana wadogo sana kwa sababu ni vijana umri wa 25 kurudi nyumbani. Yeah. Kwa nini wanafanya vile? Kwa sababu wamekosa maadili. Mm -hmm. Sasa unapata vijana hawajui, yani hawana wale watu wa kuongoza katika njia na kufaa. Naam. Kuna mambo kadhaa ambayo wanafahamu kuhusiana na malezi ya watoto hasa na vijana wakati mm -hmm. wanapokuwa uh, umetaja mkunje samaki angali mbichi. Na ni ukweli kabisa na uh, ni jambo ambalo nimepata kugundua kuwa mara nyingi sana uwajibikaji katika jamii ni jambo ambalo lina mapungufu jambo ambalo halijazingatiwa ukiangalia uh, wazazi wote wanaenda kazini yule kijakazi pale nyumbani anaachwa na jukumu la kuwalea watoto na kazi yake huwa ni kuwahakikishia kuwa, kuwa wamekula mavazi yao ni masafi na labda mara uh, kadhaa pia kuwasaidia na kazi za ziada mm -hmm. na jukumu lingine la kuwalea watoto limeachwa kwa walimu wa shule za msingi na mm -hmm. shule za upili ili waweze kuwalea watoto lakini walimu pale pia wana kazi zao tofauti ambayo si kuwalea watoto bali ni kuwa, kuwa watoto mm -hmm. kuwafunza kuwa mwalimu na jukumu lake la kumfunza mtoto watt na ndio kazi ambayo amelipwa mm -hmm. na akalazimika pia na kumlea yule mtoto. Mwalimu anaweza kumkosoa lakini shughuli ama jukumu kuu ya kumkosoa mtoto wake ni yaani ya, mzazi ya, ya, ya mtoto kukosolewa ni mzazi anapaswa kumkosoa mtoto wake mwenyewe. Mm -hmm. Na ukiangalia <coughs> pia katika maadili jinsi yalivyo mambo mengi yanatendeka yana katika jamii mm -hmm. utapata kuwa kuna shinikizo la umri ama pia pressure ambayo inawafanya wanafunzi ama wanaongozana wana watoto wadogo ama vijana wanaongozana wanaenda na wakati na wana, wanataka kila mara kuwa uh, wako, wako katika kiwango kimoja na yule mwenzake wanashindana na, na vitu vingine vyote ambavyo wanavyofanya na, naona katika kuongozana katika lugha ya kiswahili tufahamu kuwa kipofu hawezi akamwongoza kipofu mwenzake kwa kwa sababu wakiongozana wao watakuwa ni wenye kupotezana mm -hmm ni ukoli ulichokisema kwa sababu siku hizi uh, watoto wetu wanakuwa kulingana na zile marafiki ambao wako nao mm. sasa unapata na siku hizi mm. kuna uwo waliontumia message anasema mi nasikitika sana nawaangalia live ne kitoka marekani anasema naito halima anasema nasikitika sana kwa sababu na watoto watatu na nawalea huko marekani mm. na sasa hivi Uh, serikali imeleta mchindo yani imeleta masomo imeongeza masomo somo la ziada ambapo wanafunzi wote watoto wote watakuwa wanafunzwa kuhusiana na ile uhusiano wa jinsia moja na, na serikali ishapitisha kwa hivyo wanafunzi wanafaa kuelezwa uzuri ya kuingia katika mhusianiama sasa anasema kwake ni jambo la kusikitisha kwa sasa hivi anafikiria jinsi atakavyorudisha watoto wake huku ili wapate wakifikisha miaka kuinanan kwa sababu anasema watoto wakishakua wadogo wanafundishwa mambo kama yale kwamba uhusiano wa jinsia moja unakubaliki nakua vipi man yasha Yani Allah subhanahu wa ta'ala anamwongoza yule ambaye anataka mm -hmm. na anampotosha yule ambaye anamkusudia vilevile vile pia katika hadith uh, katika 40 anawi, ambayo inapatikana katika 4 nawawi ambao mtume alaihi wasallam anazungumzia uzali, kuzaliwa kwa mja tangu anapo anapo anapotokea anapo, anapo katika tumbo la mamake mm -hmm. akataja kuwa mtume muamada uh, malaika jibril la si malaika jibril yani aruh ambaye mm -hmm. anafahamika kama Uh, wenzetu wa kristo anamuita roho mtakatifu mm -hmm. ambaye anakuja na kumpulizia nafsi uh, kile chembe, chembe cha damu ambacho kiko ndani ya mfuko wa uzazi wa mamake mm -hmm. na anamkadiria mambo kadhaa mm -hmm. lingine likiwa iwapo atakuwa mwenye kuwa na furaha duniani ama atahuzunika duniani ama kama yule mja atakuwa mwenye ku Fata njia ilionyoka, mm -hmm. ama atakuwa mja mwenye kupotea na vilevile vile pia anakadhiria kuwa wale ambao wanaishi katika dunia utapata kuwa kuna mtu ambaye anaishi maisha yenye kupotea mpaka akawa ni kama ye na moto wa otoaa ni moja mm -hmm. lakini akaja kwa rehma za allah subhanahu wa ta'ala akaongoka katika mwisho wa maisha yake na akaingia katika pepo ya allah ta'ala na vilevile vile pia kuna waja ambao watakuwa miongoni wetu wanatekeleza amali ambazo unahisi kuwa yule mja ni mja wa binguni lakini kwa bahati mbaya akaweza kupotoka katika mwisho wa maisha yake na akawa ni mwenye kuingia motoni na allah atuepushe sasa katika hali ya yule mama kwanza kabisa ni changamoto kubwa ambalo anapitia kuweza kuwakuza watoto wake katika eneo kama ile ambayo masomo ya mapenzi ya jinsia ya moja yanashinikizwa na, na serikali ya nchi hiyo. Mm -hmm. Na ukiangalia katika nchi za kiafrika na hasa nchi yetu ya Kenya, mm hilo -hmm. uh, ni jambo ambalo liliweza kupingwa vikali na viongozi wa kidini na hata wakitamaduni wakisema kuwa ni jambo ambalo haliingii akili na halipaswi kukubaliwa katika jamii. Lakini bado changamoto hilo tuko nalo hapa. Mm -hmm. nadhani katika jambo hili kwanza la kufahamu ni kuwa jinsi ulivyosema mtoto kulelewa kuanzia mapema aweze kuelimishwa na akakubaliwa kuweza kujua na kufahamu dunia na kufahamu yale maovu na yale mabaya mapema sana akiwa mdogo ili wakati hapa wakati o anakuja kuwa mkubwa ama wakati anapoingia katika umri wa baleria ambapo damu huchemka wakati huo aweze kufahamu kuwa yeye hawezi kuingia katika mapenzi ya jinsia moja kwa sababu ni jambo ambalo halisaidii okay. na vile vile pia kando na hilo pia wanafaa kufahamu kuwa shahwa za binadamu ama matamanio ya binadamu Uh, ni mambo ambayo yanafaa kudhibitiwa na ukosefu wa maadili haswa katika dunia tukizungumzia swala la huyu mwanamke halima ambaye anatazama kipindi chetu kutoka kule marekani na pia tukizungumza na watazamaji wengine wote na tukijikumbusha sote pia maadili hukosekana pindi panapokosekana huko discipline

yani hatuko marekani mm -hmm. lakini unaziangalia kwa kuangalia zile vipindi nah. unapata mtoto wako pengine anabadilika ana kabisa nah. Nah. na pia kuna wale watoto pia siku hizi wanakuwa wakali sana kwa wazazi nah. wao yani maadili yani hawana kabisa nah. unampata anazungumza na mama yake ni kama anazungumza na mtoto mdogo hmm. yani mama yake akimwambia mbona ufanye hivi na hivi usiniambie hmm. unasikia hmm. sasa unapata mtoto kama yule tuseme mimi sijui shida inakuwa gani na, na ukiangalia watoto wengi kama hao wanakuwa nah. hawajaenda madrasa a pengine madarasa wameenda lakini wametia katikati mm -hmm. sasa ile elimu hawajaipata vizuri no. nadhani hata elimu si jambo la kipekee ambalo linasaidia mja mm -hmm. kuwa na na maadili mm -hmm. ukiangalia hata kuna ambao wamesoma na wanafahamu kuwa hiki hakifai lakini wanakifanya mm -hmm. ukiangalia uh, kile ambacho umekitaja mzazi ambaye anamzungumzisha mtoto wake na yule mtoto wake anamjibiza mm -hmm. kwanza kabisa sehemu kubwa ambayo anapaswa kulaumiwa ni mzazi alimdekeza mzazialimdekeza yuko vipi yule mzazi amejilegeza akawa yeye hamfunzi mtoto wake mb. kazi tu ambayo inafanyika ni kuwa yule mtoto akililia akiwa mdogo akililia barafu anampa akililia kibonzo anataka kutazama anamwonyesha anamwachia anatazama akililia simu anampatia na pia simu hasa nadhani ni ni jambo ambalo uh, si zuri kwa ruhusu watoto kutumia simu mm hizi -hmm. ambazo zina uwezo wa kuingia katika mitandao ya kijamii na pia kuingia katika tuvuti kwa sababu zinaweza, pia zina changamoto hata pia kuna watu ambao ni watu wazima lakini hawajakomaa kiasi cha kuweza kutumia na uadilifu simu zao mm -hmm. hivyo basi watoto wakipata nafasi kama ile ya kutumia simu ambazo zina uwezo wa kuingia katika mtandao basi wao wanaweza kupotoka kabla hata mzazi hajaweza kuwaongoza mm -hmm. na mara nyingi pia uh, katika kulelea mtoto mm -hmm. ili ni jambo lingine ambalo